Watazamaji wapenzi, mimi naitwa Jane Rose Ingutia, mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka kule maeneo ya Kakamega. Na nimefurahi sana kwa sababu sasa ndio tunatoa video ya wimbo wangu latest ambao unaitwa Uonibwe, yani uokoke. Wimbo ambao unatuita tumrudie Kristo kama tulikuwa tumerudi nyuma katika wokovu wetu. Na kama hujawahi kumjua Kristo, pia uweze kurudi kwake ukaweze kuokoka. Kwa hivyo hiyo ni video kali sana inakuja. Vile unaona nyuma yangu kuna jeshi kubwa, powerful dancers ambao ukiangalia hiyo video utawapata pale, kila mmoja na style yake, na bila shaka utafurahia. Amba, Yesu amba, amba, Yesu amba, amba, Yesu amba, amba, Yesu amba.